Niku amua wewe sema mimi na kuamua na kumfuata Mungu sio mtelezo, lazima upige moyo konde. Sema kupiga moyo konde. Ho ho. Mwambie chomoka. Akakubali akiwa na mateso. Akiwa bado ana shida. Akaanza kwenda. Sema kaanza kwenda. Akaanza kwenda. Sema kaanza kwenda. Na kabla hajaondoka ujue alienda kuaga kwa shangazi. Angeenda kumwaga bibi mimi na yeye. Unaenda wapi? Mungu ameniambia niende. Wako ambao wangeweza kumwambia, huyo Mungu mpaka amekwambia kwenda. Huyo Mungu gani ambaye amekuita wewe wakati hajakupa hata mtoto? Tutaaminije kama ni Mungu? Huyo Mungu sangekupa kwanza mtoto ndio tukaamini. Amina. Sampai unamhitaji Mungu kwenye maisha. Kuna watu watakupa mitihani watu. Kuna mitihani ya watu, kuna mitihani ya Mungu. Na kuagiza kuza mitihani ya wanadamu, kubali mtihani wa Mungu aliye hai. Achana na mitihani ya wanadamu, kubali mtihani wa Mungu aliye hai. Hello. Hello. Ndio na watu wanaelewa. Lakini Mungu sema wakati Mungu ameenda, tukienda kwenye ile Mwanzo 14:17 inasemaje pale? Oh my God, ningeona tutasoma nyumbani. Lakini wewe nikaze macho kwa sababu leo sihubiri, nataka niweke kitu kwa. Amen. Pale Biblia inasema watu kwa mabaya wengine ni wageni. Wataenda kunishuhudia vibaya. Chungaji tangu ameanza hajasoma hata kifungu kimoja. Soma. Wengine ni wachanga wa imani. Inasemaje? Mike, fanya kazi. Mwanzo 14:17. Mwambie mzee tunasoma Mwanzo 14:17. Sema kwa sauti, weka hiyo kwenye moyo. Mwanzo 14:17. Mama, Mwanzo ngapi? Mwanzo 14:17. Ndio, sitaki kusema maneno yangu mimi. Inasemaje hiyo Mwanzo 14:17? Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedroma. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedroma. Na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Sodoma. Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki. Kumlaki maana yake afanyeje? Ampokee. Si ndio? Amlaki katika bonde la Shawe. Nalo ni bonde la mfalme. Hilo bonde lilikuwa ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Akaleta mkate na divai. Akaleta mkate na divai. Nani aliyeleta mkate na divai? Semeni kwa sauti kanisa zima. Melkizedeki alileta mkate kwa nani? Kwa nani? Sawa mama, tuko pamoja. Haya, akaleta mkate na divai. Ehe. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki. Akasema. Akasema. Abraham. Na barikiwe na Mungu aliye juu. Na barikiwe na Mungu aliye juu sana. Tulia tu hapo kidogo. Nikazia macho. Kumbe Abraham wakati anarudi alikutana na binadamu au alikutana na mwanadamu ambaye huyo mwanadamu alikuwa na cheo cha ufalme. Na ufalme wa huyo mtu maandiko yanasema alikuwa ni mfalme wa Salem. Hawezi ukawa ng'ombe ukawa mfalme. Haiwezekani kondoo akawa mfalme au mbuzi, lazima awe ni mwanadamu. Are we together? Mwambie na mtu anaelewa hapo, tikisa mwanzo, mwambie msikilize haya mambo. Ukifika kwenye nchi ambayo wanaongozwa na ng'ombe, ujue wao wenyewe ni ng'ombe. Lakini maandiko yanasema mfalme wa Salem ambaye jina lake aliitwa nani? Melkizedeki. Akakutana na Abraham. Akafanyaje huyu mfalme? Alipokutana na Abraham, yule mfalme akampa Abraham mkate na divai. Kwa lugha nyepesi, yule mfalme akampa Abraham chakula. Amina. Sema chakula. Chakula. Piga kelele, sema chakula. Chakula. Naongea na watu wanasema chakula. Chakula.
njaa hana nguvu. Mtu mwenye njaa hana maono. Mwenye njaa hana uhakika wa kumaliza safari. Uongo kweli? Uongo kweli? Mwenye njaa kadri masaa yanavyoenda haweki mipango ya maendeleo, anaweka mipango ya kifo. Ukitana njaa leo, ukatana njaa kesho, ukatana njaa kesho kutwa, uwe na uhakika hauoni mwezi ujao, unawaza hii wiki namaliza au kufa Jumatatu au Jumanne. Huyo ni mtu mwenye njaa. Sikuwa jina na ungesikiliza vizuri. Walokole wengi wana njaa. Na hii wiki mtaka uwe leo. Shout amen. Shout again amen. Kumbe Melkizedeki yule mfalme wa Salemu aligundua shida ya Abraham ni msosi. Akaanza msosi, akabeba na divai, akampelekea Abraham. Haitoshi, Biblia inasema alipompa mkate na divai, kwa maisha ya zamani, ngoja nikurudishe kidogo, kwa maisha ya zamani. Niliposema mkate, kuna watu wanawaza mabumunda hapa. Nikisema mkate, kwa maisha ya zamani, unaposikia mkate ndicho chakula chenye heshima. Ni sasa unapozungumzia nini leo? Wali, nyama. Ndio maana leo mgeni unayemheshimu unampokea kwa nini? Kwa wali, nyama. Zaidi umepika na pilau. Uwezo ukakandika ugali wa dona na maharagwe. Kwa mgeni akija ni dharau. Say amen. Huyo Melkizedeki alipofika pale, mwanangu, Biblia inasema Melkizedeki akampa mkate, akampa na divai, akambariki. Melkizedeki ni nani? Aliyekutana na Ibrahim, huyo Melkizedeki ni nani? Soma kitabu cha Waebrania sura ile ya 7. Nataka watu waelewe. Mbona usikilize haya mambo? Hebu shika kichwa, mwambie sikiliza haya mambo. Shika kichwa chako, mwambie sikia. Shika kichwa cha mwenzio. Ina tuone mama, tuone Melkizedeki huyu ni nani? Si ndio? Mama, si ndio? Tuone huyu Melkizedeki ni nani? Mwambie mwenzio, tuone Melkizedeki huyu ni nani? Wewe baba unanielewa? Tuone huyu Melkizedeki ni nani aliyokutana na Ibrahim? Soma. Kwa maana Melkizedeki huyo. Kwa maana Melkizedeki huyo. Mfalme wa Salemu. Mfalme wa Salemu. Kuhani wa Mungu aliye juu. Kuhani wa Mungu aliye juu. Aliyekutana na Ibrahim. Aliyekutana na Ibrahim. Alipokuwa akirudi kutoka kwa Tiro. Naam. Endelea. Akambariki. Ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya kumi yote. Sikia sasa. Kumbe naye Ibrahim alikula mkate na divai na yeye akampa akatoa fungu la kumi. Kilichomsaidia kwa nini atoe fungu la kumi, nitakufundisha leo. Kuna watu wamekuwa waliwahi kutoa mafungu ya kumi halafu wakakutana na laana kwenye maisha yao. Amen. Kuna watu mpaka leo wanalia, anasema mtumishi, nimetoa sadaka mpaka nimechoka, lakini haoni amani kwenye maisha yake wala haoni mwelekeo. Kwa nini hakutoa sadaka kwenye madhabahu hiyo sahihi? Leo nitakufundisha, sio kila mahali toa sadaka. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wanga kwa nanielewa kidogo. Sema amen. Uwe Melkizedeki, go ahead. Tafsiri ya jina lake. Aha. Sasa nisikilize, mwambie mzo, ehe. Ehe. Rudia hapo tafsiri. Tafsiri ya jina lake. Sema ehe. Ehe. Alafu niangalie mimi. Kitu chochote ambacho tunasema kina tafsiri, kinyume chake cho kitu kina mafumbo. Ukisikia tafsiri, manake unafafanuliwa, unafunuliwa kilichokuwa kimefichwa kwenye hilo box. Kwa kumbe lile jina lake Melkizedeki ni fumbo. Wewe jina lako ili tuseme lina tafsiri, manake tafsiri una open, you open out. Inafunguliwa, ni kama boxi, sasa linafunguliwa. Kumbe lile jina lina tafsiri yake. Tafsiri yake ni nini? Kwanza ni mfalme wa haki. Kumbe yule mfalme wa amani ni mfalme wa haki. Sema mfalme wa haki. Mfalme. Sema tena mfalme wa haki. Mfalme. Sasa niwaulize leo, kuna mwanadamu mwenye haki? Semeni kwa sababu kuna mwanadamu mwenye haki? Hapana. Semeni tena, kuna mwanadamu mwenye haki? Hapana. Kuna shetani mwenye haki? Hapana.
kuna malaika mwenye haki, kuna nabii mwenye haki, kuna askofu mwenye haki. Akiinuka nabii akisema ni mwenye haki, mkimbieni kama ukoma. Ni mwongo huyo. Soma jirani, mwambie sikiliza haya mambo. Kumbe yeye ndiye mfalme wa haki. Haki ni nini? Watu wa Mungu lazima muelewe nini maana ya haki. Haki ni kutokuwa na hatia. Kibiblia haki ni kutokuwa na nini? Au niache kuhubiri? Kama kama watu wanashangaa shangaa. Haki ni kutokuwa na nini? Na hatia. Biblia mimi ninayosoma nasema wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wote hawana haki. Mwanadamu yeyote akitaka kuwa na haki lazima amtafute mwenye haki ambaye ni nani? Ni Mungu. Tunahesabiwa haki bure kwa imani. Na nani? Na mwenye haki ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti ndiye mwenye haki. Mimi nikitaka kuwa na haki lazima nipendekeze nimtafute mwenye haki ambaye ni Yesu. Kupitia Yesu na kuwa mwenye haki. Bila Yesu sina haki yoyote. Kupitia Yesu mimi ni mwenye haki. Bila Yesu mimi siwezi lolote. Sema amina. Kuna anayeelewa hata mmoja? Sikiza jirani, mwambie unaelewa angalau kidogo. Mwambie chukua hata kidogo. Kumbe alikuwa ni mfalme wa haki. Alafu endelea mbele kidogo. Tena mfalme wa Salemu. Mfalme wa Salemu maana yake? Maana yake mfalme wa amani. Mfalme wa, kumbe pale badala ya kusema mfalme wa Salemu ni mfalme wa amani. Asante sana kwa kuelewa. Badala ya kusema mfalme wa Salemu maana yake ni nini? Wasiojua sasa watabaki kusema mfalme wa Salemu. Wanaojua watasema mfalme wa Salemu maana yake ni mfalme wa amani. Twende kwenye Biblia, ni nani mfalme wa amani? Isaya 9:6. Amen. Inasema pale mwisho kabisa, inasema nataka tutafute mfalme wa amani ni nani? Isaya 9:6 inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Naam, endelea. Tumepewa mtoto mwanamume. Ehe. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ehe. Naye ataitwa jina lake. Ehe. Mshauri wa ajabu. Ehe. Mungu mwenye nguvu. Ehe. Baba wa milele. Ehe. Mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Pigia Yesu makofi, mfalme wa amani. Kuna mijitu haijasikia, rudi hapo mshoni. Kwanza Mungu mshauri wa ajabu. Mtoto atazaliwa kama mtoto. Mpilike la wetu. Anazaliwa kama nani? Kama mtoto. Lakini Biblia inatuambia huyo aliyezaliwa kama mtoto ndiye Mungu mwenye nguvu. Tena baba wa milele. Ndiye baba wa milele. Tena mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Maana ya mfalme wa Salemu maana yake nini? Ni mfalme wa amani. Alizaliwa kama mtoto akawa ndiye mfalme wa amani. Niseme nisiseme? Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele. Sema amen. Wengine wanasema amezaliwa leo. Wayahudi wanasema amezaliwa leo. Wanachanganyikiwa. Wakokoa wanasema ni mwana wa Mungu amezaliwa. Alipoinuka mwenyewe, alipokutana nao, akawaambia, nataka niwaambie, kabla Ibrahimu hajakuweko, mimi nilikuweko. Ibrahimu alitamani kuniona, na aliponiona, Ibrahimu alifurahi. Walokole wanasema, Yesu na Ibrahimu alikutana wapi? Siku Yesu anakutana na Ibrahimu, hakuitwa Yesu, alikuwa fumbo, mfalme wa amani, ambaye ni nani? Zedek. Shout the fire.
kama vile yupo. Mbona babu yako ukimtaja kwenye maombi unahisi umetenda dhambi? Hii ni tofauti. Afunja maigizo. Tikisaje nenda kumwambia sikiliza. Kila mtu amkumbuke babu yako. Babu yako aliyekufa anaitwa na kila mtu amsema. Babu yako anaitwa na imamu. Jipe nguvu. Unamwona? Okay. Ukiingia kwenye unaweza kusema oh watogoka. Watogoka. Kwa hivyo kitamka tu kwa matibabu unajisikiaje rohoni? Unasikia amani, unasikia kutenda dhambi. Ibrahimu unamwona? Mama Ibrahimu unamwona? Unamwona, ila unasikia tu. Lakini alishakufa. Vipi ukiingia kwenye maombi kusema Mungu wa Ibrahimu? Mungu wa unaorodhesha wote ukoo wa Ibrahimu uliokufa. Mungu Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sana sana. Nakwambia, yani mtu hata kama alikuwa siki kunena kwa roho, akishaanza huo mtiririko wa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yani anasikia raha. Kwa nini anasikia raha? Let me tell you something. There is a difference. Kuna tofauti kati ya babu yako wa kawaida na Ibrahim. Ibrahim alikutana na mtu mbaya. Kwanza yule mtu ni baba wa milele. Amen. Therefore, alikutana na mtu ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hakuna Mungu mwingine anaweza akashindana na Mungu wa Ibrahim. Hakuna anayeweza pambana na Mungu wa Ibrahim. Mungu wa Ibrahim akikubariki baraka zako hata wachawi